Aina shita, si pesa ya chama mimi ndo niko nayo. Na Yunis ndo anakula kesho. Nitamupa. Pungocha nikupikie. Awinja usicharibu kuangalia huko, shetani asikutempt. Shetani asikutempt uangalie huko. Hii pesa umepepa Awinja ni ya chama. Usisuputu kuangalia hiyo sehemu ya kuku ya kienyeji. I am a Proverbs 31st woman. I will not be shaken. Sitangali. Sitangali. Gimme staki. Wacheni kunifuruta. Sitaki kuku ya kienyeji leo. Hii pesa nimebeba hapa ni ya wenyewe na ni ya chama. Yunis atanimaliza. Siniache staki, staki. Okay, nataka. Nataka staki, niache. Niache staki. Nimesikia. Dry fry, wet fry, nianzia wapi? Ay, kwani nilikosea wapi? I deserve all of this, kwani nilikosea wapi? Nimechoka fupa. Madam? Madamu? Kuchako unifungia hii kama takeaway. Okay. Imekuwa kichwa ngumu. I will go punish it at home. Niweke kwa takeaway. Akinitambia nini Yunis? Na nimekula pesa yake ya chama. Hello, Yunis. Habari ya leo? Epu ingia hapo WhatsApp, makosa imefanyika. Nikwambie tu. Sasa Yunis, nilikuwa napita hapa Marurui, hapa nje ya Jaggy Pure Kienyeji Chicken. Kukusa hapa ziko na mkono mrefu. Zimenifuruta zikaniingiza ndani mpaka zikaniserve. Haki pole, nimekula pesa yako ya chama, najua wewe ndio ulikuwa unafaa kupewa. Wewe ulikuwa unakula chama hii machi. Usikuwe na wasiwasi. Si mimi chama yangu ni Desemba. Si nitakupea hiyo wakati wangu. Kiusisirike mtoto wetu. Sasa na iko kwa tumbo yangu tayari utafanya nini? Mimi sikutanganyi. Wana deal na kuku kienyeji peke yake. Ako na kuku siko hapa mpaka unaweza enda na uchichakulie. Wako na kasolota au sapo inachinjwa unatolewa manyoya ukitaka inachomwa. Ukitaka unanunua mbichi. Na ukitaka unaletewa ile ya kuiva. Wanafanya deliveries ukitaka kununua kuku mbichi ama ile wamekutengenezea tayari. Nimekula hapa na ugali ya malenge. Nimekula mpaka ile ugali ya brown, nimekula mpaka na mandisi. Na wanapika kila kitu na kuni. Mimi nakwambia na mandhari. Mandhari ile iko hapa kwa njage. Kuja hata maji yao ni ya kienyeji. Kila kitu yao ni kienyeji. Hata hapa file panakaa ni kienyeji. Kienyo. Umenisamea. Si wewe ni mtoto wa Mungu? Si watoto wa Mungu wanasamea nanga. Haki ya sande. Nani anakula chama next ni ruti hapa tena ni mwambie hivyo. Fanis.